The time. Thank you very much. You can sit. Thank you. My name is Nyakinyanya Japhet. Nyakinyanya Japhet. Nyakinyanya Japhet. I know God as my personal savior, and in anything I do, I give God first priority. Amen. And we, because now that mepata spiritual word, right now I want you to take you to. To health, how we can make our health to progress. Leo hii nataka tujue ni nini hasa inafanya watu wachanganyikiwe. Mnasema anachanganyikiwa kiakili. Haswa sasa ndio nasema ugonjwa wa depression inaletwa na hisia, wakati unakuwa na hisia unafikiria sana. Unafikiria sana. Na ukifikiria sana sasa hapa ndio unapata kuwa umechanganyikiwa. Katika kitabu, katika tukisoma vitabu vya psychology, wale waliotangulia na wamesema kuwa ukisoma katika teknolojia, ukisoma katika hii akili yetu, huwa tuko na akili tatu, eh? Akili tatu. Tuko na akili tunaita conscious mind, eh? Conscious mind ni kama hapa hii inafunza na kuuliza, je, ninafunza nini utaniambia? Unafunza about depression. It's because hiyo information iko hapa. Sawa sawa. Na pia tuko na kitu tunaita subconscious mind. Subconscious? Mind. Subconscious mind haswa hii ni ile akili ambayo huwa unajua akili yetu iko kama dustbin. Iko kama dustbin. Kama iko na dustbin pia kuna ile changamoto, zile experience ambazo tumepitia. Haswa tuseme kama kuna mtoto alikuwa mdogo kama umri wenu, wale wenye mko hapa, kwa sababu nyinyi wote mko hapa ni vijana. Pengine ukiwa hapa kuna shida ya kifedha nyumbani. Kuna shida tuseme umepoteza mzazi. Kuna msichana kunajisiwa. Hizo sort experience unapata kuwa umesiweka kwa akili ambayo inaitwa subconscious mind. Na ukiweka kwa subconscious mind hapa ndio unapata kuwa kesho ukipatana na changamoto nyingine, tuseme pia useme kuna ugonjwa umekuta, kwa sababu kwa maisha ambayo tunaishi ni maisha ambayo kuna shida na uwezi kosa shida. Shida sipo na lazima tujue namna ya kusuluhisha shida. We have to learn how to fix the problems. Kwa hivyo sasa hiyo vitu yote tukipata leo, wewe unapata unatoka kwa familia ambayo haijiwezi, unapatana pia mzazi amekufa, unapata kuwa kuna mtu tuseme kama ni msichana, kuna alipata kunajisiwa, hiyo vitu unapata wewe mwenyewe venye uko, unakaa ukifikiria kuwa kama uchapata professionals like a psychologist, psychiatrist waweze kukusaidia, unapata kuwa hiyo experience bado siko. So sikiwa hapo ni kama umesiweka kwa dustbin. Na kesho ukipatana shida nyingine, tuseme ukipatana shida nyingine pia, unapata hapa ndio pata akili sasa imejaa. Hiyo subconscious ikiwa imejaa sasa inaanza kulibuka. Si ukizaza pengine ukiwa kwa nyumba bara uko na dustbin, unaweka tuseme ni unaweka mandama ile nini umetoa disi unaweka hapo. Tuseme umetoa nini unaweka kwa dustbin, huwa inaanza kumwagika. Sasa pia Hiyo sort experience mbaya mbaya tumepitia, kama asitaweza kupitiwa na professionals, hapa ndio unapata kuwa mtu kesho hapa anaanza kuchanganyikiwa, manake akili na haifikiri. Na sasa hapa ndio unapata kama kuna mtu hapa amechanganyikiwa na ameanza kuwa na depression, anaanza kuonyesha symptoms of depression. Hapa unapata mtu ameanza kuchanganyikiwa, usingizi unaanza kupungua, unapata hapa ile vitu ambavyo alikuwa anapenda afanyi. Na kwa sababu aswa huwa tunasema sisi kama psychologists, wale aswa wale wenye mmechukua muda wenu kuenda kwa kanisa, kwa sababu kanisa ni njia moja ya kusuluhisha matatizo katika maisha ni kwenda kwa kanisa. Kwa sababu ukienda hapo kwa kanisa itakuwa kuwa wewe umeweka akiba yako hapa kwa subconscious mind, uko na information aswa ukikutana na shida ni vipi utakumbana nazo. Kwa hivyo nasema kwamba hizo experience pia ukizipitia, kama hiyo subconscious mind haitaangaliwa vizuri, hapa ndio unapata msichana kama ni mtoto mdogo akifika tuseme ni high school, hapa unaanza kupiga nduru. Unaona ameanza kusema hii msichana wanani, kwani alipa nguo ya nani, ameroa vipi, mnaanza kusema kuwa ni vile amepita nini. Aha, hizo pia ni imani potofu kuhusu depression. Kwa hivyo tunaita myths and misconception about depression. Nitakucha nisungumzie hapo. Pia tuko na conscious mind, unconscious mind. Unconscious mind hapa aswa
ni pale zile information za kitambo. Tuseme kama pastor, kama reference hapa, tukimuuliza wakati ulikuwa class 5 ulifanya nini, atachukua muda kidogo kufikiria. Akichukua muda kidogo kufikiria, hivyo hizo information aswa amesiweka wapi? Kwa unconscious mind. Akiweka kwa unconscious mind, sasa hapa sana sana huwa ile akili ambayo inasaidia mtu kufikiria ni subconscious mind. Ni subconscious mind. Subconscious mind ndio tunasema watu wachichenge, watu wachenge mafikirio mazuri. Ikiwa uko hapa, chenga ukiwa kama muda wote mmefika hapa, wale vijana mmefika hapa, msione mmepoteza muda wenu. Kwa sababu mkiwa hapa, maneno ambayo mmepewa na wachungaji ni mambo ambayo haswa inachenga your subconscious mind. Kwa sababu subconscious mind ndio inatusaidia sisi kufanya maamuzi. Kwa hivyo na mnajua kwa maisha, maamuzi ni kitu haswa kitu muhimu kwa binadamu. Kwa sababu maamuzi, ukiwa maamuzi yako si sawa, inamaanisha kuwa utaenda ukapotea hapo mbele. Inamaanisha kwamba hapa subconscious mind wakati imefika hapo, sasa hapo ndio depression inakuwa. So tumesikiza penye nini inakuja. Nimesema depression ni ugonjwa wa akili. Depression hasa watu wengi unasapata kwa kulingana na zile takwimu tumepewa na serikali ya Kenya ama kwa Ministry of Health, kwa kila watu 10 kuna mtu mmoja ako na ugonjwa wa kiakili. Sawa sawa, kwa watu 10. Na aswa a depression aina kitu eti tukupeleka mtu mpeleka kwa mashini tuangalie. Hakuna mahali utaenda huko. Not unless ukuje kwa psychologist, uende kwa psychiatric, tuseme huyu hasa hapana. Sawa sawa. Na mtu aswa tuangalie nini? Tuangalie aswa ukiwa na hii experience. Nataka tusonge kidogo tuende kwa depression. How does depression affect women? And then tutakuja kwa men, tutakuja kwa watoto, pia tukimalizia hapo kwa sababu naona kuna wasasi, ndio tuende tukitembea polepole. Aswa wamama kuna kitu tunaitwa another type of nimesema depression. Depression huwa pia kuna imani potofu na kuhusu depression, watu wengi hawajui, wanasema depression tu. Tuko namna mbalimbali za depression. Pia kuna ile unajihisi umepoteza. Wanasema uchungu wa kupoteza mtu ni sawa sawa na ile ya kukatwa mkono, ukakatwa mkono. So ile the process of grief ambayo unahusunika, hiyo husunika pia tumesema inaweza cause depression. Sawa sawa. Isipokuwa handled well inaweza cause depression. Ndio tunasema kuwa wakati umepoteza mzazi, umepoteza mtu mwenye umependa, ni vizuri kwa uende for counseling. Kwa sababu ukienda for counseling unasaidiwa, ukaweza kuelewa ni nini haswa wewe utajiweka vizuri, hiyo ni nini kiva isikuje ika ku affect kwa maisha yako. Sasa katika akili yetu huwa kuna chemicals ambazo zina unatakana balance penye chakula penye tumekula lunch mzuri. Sasa inatakana ukiweka viungo, waswahili wanasema uweke viungo, weka viungo, usiweke viungo mingi kwaweze kujadili. Kwa baadaye tunaruhusu watu wengi haiwezi enda wiki siku hii. Wewe kama unapitia mitandao haiwezi pita wiki utaona mtu nani aliua bibi yake ama watoto wake, it's because of depression. Kwa hivyo hii ugonjwa aswa Afrika bado hatujaweza kulizungumzia, hatujafika viwango ile inatakana kuweka people awakuwe aware. Ukiangalia katika universities ambazo tunaomba psychology ni university kidogo sana. That's why unapata watu wengi wana saba. So I thank you very much Reverend and Bishop kwa kuchukua hii hatua kupatana na watu kama sisi. Si watu wote, unajua watu wengine wanasema tuko sawa. Hamjaiona hata Roya ameua bibi yake? Juzi Nakuru, daktari mwenyewe, daktari ya doctor, kama mlisikia, daktari alifanya nini? Ni kwa sababu ya nini? Depression. Na juzi I think it was in USA. A lawyer, aliua familia yake. It's because of what? Depression. Lakini ukiambia watu wanasema unajua, we know. Sisi tunajua. So leo hii nataka mtoke na ujumbe hapa kuwa depression ni kitu ambacho ni ugonjwa kama ya kawaida. Ni wangapi hapa mwei, watu wengi wamepoteza marafiki, wamepoteza ni kwa sababu hii. Kwa hivyo hii ni ugonjwa ambayo inasika mwenye ako na pesa na mwenye ana pesa. Kwanza mwenye ako na pesa akiipiwa, sasa hapo depression ndio inaingia kwa sababu atakuwa na mshtuko kabisa. Sawa sawa.
Hapia, tukiangalia hivyo, tumiangalia depression katika wanawake sasa venye na wakumba. Kuna pia dhana potofu kuhusu depression. Watu wengi wanasema depression huwa inapata wamama. Sisi ni wasee, kuna depression itusiki, lakini ile takrimu na ile masomo tumepata ni kuwa depression huwa inaua wanaume sana kuliko wanawake. Ni kwa sababu ya nini? Mwanamke unajua vinye wameumbwa. Bwanake wakikosana na bwanake, ataenda hapo soko, achape story na wawambia hasa ile mwanaume unajua, leo amenigonga, leo amenipiga. So the moment hii anaongea, wanashare, amemwaga hiyo sumu. Sawa? Akikucha nyumbani hapo sawa? Hapo sawa. Lakini sisi wanaume tu tumenyamaza. Ukiwa depression, waje nikwambie depression, kama uchawahi kupata, hakuna ugonjwa. Ugonjwa mbaya kama depression. Kwa sababu depression ni kama uko kwa cell. Munapigana vita kwa akili, lakini ujui. But the moment unajua namna ya kudili na depression, unaweza pata hata kuna watu wengi mko hapa na mkapo kwa depression, lakini hamjui. Umeisikia wapi kwa akili? Kwa akili. Na kwa kanisa wapi mtu akuje? Pombe. So hapa, so you see hapa, mtu asikwambie sasa venye ukiwa hapo nje tunajua sasa utameza kamoja ndio nini. If there is a problem that we have in our country, kama kuna hii generation tu, watu generation hii ukienda naonanga hapo university, watu wanatuanga bombe, watu wanatuanga kabisa. Mtu anajua tu akienda university kutuanga bombe. Hana kunywa. Like yesterday tulikuwa na, we had a meeting of various universities, tulikuwa hapo MKU. So after that tukaenda kula saba. Among the youths when you walikuwa hapo, 90%, right? 90%. Another symptom, nitaenda polepole nikiwaambia, another symptom of depression ni, ukiona mtu amekasirika sana. Anakasirika very fast. Hiyo unaona hapo at high risk, huyo apate na depression huwa kuua ama kuchua atauwa haraka. So jamani, ukiwa kama wewe uko na hasira, please. Ukiona kama uko na hasira, tembelea, look for a psychologist to help you to know how to manage anger. Because if you not know how to manage anger, hata kupenda, upendo inakuwa ngumu sana. Katika mahusiano, ukiona mtu mwenye ako na anger na apatane na depression, hapo ndio vita inakuwa. Ndoa nyingi zimekuwa tatizo. Leo hii ndoa nyingi zimekuwa tatizo kwa sababu watu wengi wako na depression. Uko na mchumba wako na ujui ako na depression. So depression hapa, na pia depression katika familia ina affect, wakati imekuja kwa familia ni kama ile wakati ilikuwa na ukimwi. Kama imeniaffect mimi, imeaffect familia yote. Kwa sababu ukiona familia mtu amepatana na depression, kama ni mtoto, sababu mtaishi sana kwa hospitali kutumia kununua madawa kumpeleka na kumfanya aswa, kwa sababu depression. Nataka kuweka hii, ni kuweka wasi kwa sababu umekutana na mimi. Na pia kuna dhana potofu ambayo si ya kuna dhana, I think ni myths and mis, kuna zile taarifa ambazo zinawekwa watu wanasambaza ambazo ni za uongo. Successive life inataka watu wenye wanatembea mwendo ambao si ya watu ya kawaida. Kama leo hii ukiona watu wengi saa hii, vijana wengi wanakunywa pombe. Na kama wewe unataka ufaulu, lazima ukue mwenendo wako si sawa sawa na watu wengine. Umeona? Kama ukiona watu wote wameenda huko, jamani, wale watu wenye ambao ni wako sawa ni yule mtu anasema wacha niende peke yangu hapa. Na tukisoma, wale wenye mnasoma Biblia vizuri, the hot numbers, ile namba yenye ukiona watu kama sahibu useme tuende pale. Kama unataka kuona akili yako iko sawa, waambie mimi naenda pande hii. Obviously huyu mwenye ako peke yake atakuwa sawa, whether you like it or not. So like now, if you go to the colleges, you go to the university, a good number they drink. Waambie leo tuende party. They like party, eh? Nataka kukaa raha tu. Akili yetu venye tumeumbwa, lazima upatane na changamoto ndio iweze, hizo chemicals iweze kubalance. Na ukifurahi pia hiyo iweze kupana
bwana ndio uweze kufikiria sida si chakucha ndio eti ndio tuteseke so wewe watu wengi huwa wanakunywa pombe ndio wasahau sida eti tumekosana na bibi yangu eh wacha niende nikunywe taska moja ni niondoke umeondokea ndio unapata vijana wengi depression imewapata because wao wanajua eti nikienda nikunywe changaa vikombe mbili nitasahau hiyo ni furahi kidogo but that one is not true because utakunywa na kesho itakuwa so ndio unapata saisi watu wengi ambao a good number yenye iko na depression ni vijana ambao huwa watu wengi hawataki kuchoka wanataka tu kusikia ni lazima uchoke ndio ufanye nini lazima uchoke ndio akili yako ifanye kazi venye tumeumbwa lazima akili isipofanya kazi unapata depression ndio hiyo pia another thing I want to talk about sababu tumejua pia depression si eti inakuja tu kwa haya manini depression inaweza pita kwa nini itaweza kuwa genetic mtu kama mtu wa familia yako alikuwa na depression na ukisaa mtoto kuna nimesema ni kama ugonjwa wengine itaweza fika kwenye mimi ni kama kwetu mimi niko nayo so mtoto wangu ama mchukuu wangu atakuwa na tumeelewana so akiwa nayo so hiyo ni kitu inatakana ni ugonjwa tunatakana kujua iko na ikiwa hapo unaanza kumpandika machina the moment unapandika machina the moment umeharibu hiyo mtoto pia depression kwa wanaume sasa tumekuja depression in men wanaume huwa kuna dhana potofu kuwa wanaume ukipatana na shida usilie si psychology tunakwambia ikiwezekana lia kabisa toa machozi the moment unatoa machozi the moment hiyo emotions zile mbaya zimetoka the moment hizo emotions mbaya zimetoka the moment unakuwa vizuri pia huwa tunasema kitu kingine sahihi inachangia kwa watu wengi kujua ni kwa ndoa nyingi huwa sahizi zimepata changamoto sana watu wengi wanaume wanaua wanawake wanaua watoto so sisi kama tunataka kuwa na ndoa zetu sikwe tukue na maisha unajua maisha ni mazuri sana wherever you walk let good character divide you because if the good character can divide you the moment you solve problems and when you solve problems it means depression tumemali so votus was we are here because you know there is a time let me tell you that even if votus was when you tumefanya kazi na wenye nimeona don't when you are in school don't study usema hakuna kazi iko chance kuna mtoto wa tajiri leo atasoma yeye anaenda university na wewe usome leo uapply online uende university Oxford university na mkiwa hapa watu wapendane vizuri watu msaidiane another way that we can solve depression it is when we talk wakati mko kwa group youths try to talk kama uko na shida acha kunyamazia pia katika another thing that we need to know pia lazima nizungumzie magonjwa mengi ya kiakili huwa yanakuja watu wengi kwa sababu huwa you react very fast life unaona life huwa haikui 95 the way you react it is that life is going to be if you can know how to react to the events and the situations the moment to learn to solve depression last another thing that is very important is those people who have good characters, they know how to manage depression. Because good characters, they teach good morals. Because good morals, they make you happy. They make you, they prevent you from facing the difficult situations. Because right now, kuna watu wengine saa hizi wanakunywa mali. Wakikunywa, tuseme, amekunywa, amepigana. Simna all the guys of course violence. Na wewe nani yako na faida? Ni mkitoka hapa mtapata around utapata seroto ni tumeimba hapa. Mumerukaruka ambapo kuna nini nyingi ambazo tumeongezea kwa akili zetu ambazo ni mzuri.
So the moment tunafanya hivyo tuko sawa. So youths who are here, I want to encourage you that if you want to have a very good mental health, we need to do what? We need to know, we need to have good character, we need to have good morals. And good morals, you cannot go to buy it on the supermarket. Good characters, you cannot buy it on a shop. And they are not, you cannot learn it from, you will not learn it from school. It's only in church that we do what? We learn about good morals. Learn that, let us all learn that how we can solve this. The moment we learn, the moment we share, ndio tumesema wanawake wengi, depression iwasiki sana, wanaume ni sana. So first, hata wewe ukisikia ni, have a friend, have somebody you consult, have somebody who was confident. Najua you would not, you cannot go to anybody and share. Lakini you can share with them. Kuwa na mtu wa familia, kuwa na rafiki yako. Unapigia simu na mwambia nani, leo unajua leo nimekosewa hapa. Anakuambia nani siutulie. Leo fanya hivi. The moment anakuambia, hivi ukiona hakuna mtu unaamini, it is good, siku hizi tunasemanga even the family inatakana ikuwe na psychologist yao. You need to have your own counsel. Unaenda unapiga nini, unaenda unaongea maneno yako yo? Yote. The moment unaongea, the moment unaosha akili yako, you will not start, utakuwa na depression.